Yo guys, manze, mambo vipi? Guru danini, tension ina rise. Eh, ndoku donjo, ndoku dunda, manze. Jini kaya hivi juu waka upepo ni blocks, ndo? So, remember this is the SE Mic Drop Show, na kama kawaida is going to be maza, ndio, tunaanza. Like, manze, nimemiss hawa si sana. Out of 10, nimua miss 11. Stop. Yeah, it means you are so important, heading to 1 million subscribers and a billion views on YouTube. So, na inge kuwa possible kama si awasi. Keep supporting, you see how it goes. Yeah, remember SC Production, tuna deal na mambo do with video, more of digital world, how to tell our story visually in a digital world. Yeah, that's what we get. Kama ama in our communities, in our schools, known as through graduations and all that, tuna cover those coverage, tuna tell a story in the best way possible. So work with us, man. Say number is 0714-076-234. Unasema aje mzee? Hey. Tuko in the dark, man. Tuko nyere. Tuko nyere. Unasema aje kwa mambo bulai. Mambo bulai. So kama unasikia hapo hivyo in the studio, kuna doba inaendelea. So that the doba. Doba. That nigger. Yeah. Shughuli ni safi. Breeder ni mdeadly. Breeder ni mdeadly. Go check. Najua mnajua breeder. Go check on breeders, man. Hiyo vida ni hatari. Vida yenyewe ni hatari bado mirista ziko digital. Digital. Eh. Ndiri nani? Yeah, so remember this is the SD Mic Drop Show recording from the recording studio. And natuko hapa na Frank. Arsenal mnasema aje? Arsenal noma. Mimi ni Manchester damu bana. Hey, Manchester damu. Yeah, manze buru na nini tension in the rise. So this is a song. What do you think about that song? So that's my song. That's your song? Director. So it's a song yenye ilikuwa inspired na Elementaita. Tukienda kupeleka wase heights, tuna dance ya huko juu. Unaona, so ka inspire the chakacha nini. Tik tik ting tik ting. So the vibe and all that. La benina. Somehow urban modern tone. Just as you can in a trendy, Sakuna modern tones. Modern. Yes, and we have come. Yeah, the other say, yeah, Uno is a part of the Mic Drop Show. You modern me, you just flow with the vibe. No rules here. So, Guru Danini tension in a ride. Mtu sikia atizo mista nishiche kubigubi kwa hiyo uwe awe mama yo fiti fiti nobo so mase buru danini kesho ya so Frank tembea hapa kwa SC Production ya mape fiti sana. So there's another song now that one. Tule tujibambe. So it is all about kula. Tule tujibambe. Siwezi weza wacha meza bila kitu ninaweza itembeza. Ai. Weza wana pia sedi. Sini doba. Ai. Siwezi wacha meza bila kitu ninaweza meza.
inaitwa the SD Mic Drop Show is going to be maza na tunaanza huru dani tension kuna rush kuna Man City hapa ndio sasa ametumwa atakuja ametumwa so jitume ama utumwe sikio ati unapokata keki chunga sana hiyo kisu. Ala. Usije kata hiyo keki vibaya. Wewe usifike. Wewe. It is never okay. Modern tone. Si abandon. Si hii yenyu ni abandon. Mine is modern. Modern. Is this a evolve from Nax in your Nax pagans modern ila kitu ninaweza meza na ma bro yeah wanna deal na everything anwas and when you diverse as they talk this sing akikata keki kata siwezi wacha meza bila kitu ninaweza meza queen is here. So the next one yeah that one it's more of an R&B vibe. Burudani tension in our eyes. Yeah, ati songa asai. Skill vibe. Ati unipe mimi tamasha sai. Asanti sana mpenzi anifichai. Unavonitesa ntazira. Tunavyoyonja mapenzi. Noma sana. Toa tambiko baraka tumbe. Ati ulivyo nifuruta nirudishe. Ukiseto mahari unipendeze. Na. So I imagine I'm in a live band na guitar band. So this is another song but sasa hii ni msanii mwingine anaitwa Nature. Ni drilling. But gospel. Not gospel inspirational. By that ile is a magiza one on one nilikutana na ile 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 mega artist kan ka kabana mbere yeah good idea hey idea kwa nini deadly na niliona nili overthink hadi mama alikuwa muziki hiyo uzieke naweza kwa naweza dokta toka private weka ile hii kama hivyo tu unaweza kumamisha mbere hiyo idea nilitoa kwa ile high school zile mabaki bro. Si ilikuwa inabakwa rangi. Yeah. So ikiweza hata hivyo inaweza kuwa kama bana. Juu, after hapo zini kuipeleka tu ikae mahali. Yeah. Ni parts kama Rubik. So nika stretch. Nikazi print kwa A4. Nikakuwa hivyo. Ya buruda nini? Tension inarise. Msijali hizi issue inakuwa tu ya kuflow with the vibe. Mike kwa hapa tuna flow. Unaona tunapiga biashara, the same time tunapanga show. Panga show. Kule ni mengi. Yeah, man, keep supporting. Mambo ni matata. Kabisa. Bana. Keep supporting, keep subscribing man to SC Productions on YouTube. Yeah. Sure. The best friend ni kuti ati usitanzi like we did. Yeah. Eh lakini nini watu wa dhatu wasani wote wa dhatu mnafahamu kwa too serious with your shit man. Nairobi wanaekelea mzio wanaekelea kazi lakini mchezo eh
manzi. Hata zitu neza amuka ba. This month, watu wameangusha kazi. Ile inafaa the consistency wacha njini. Hey, Buru Dani, tension arise. It's all about the energy. Check it, there's a beat, dancer. Mambo VIP. Umekuja. Nice, welcome back. Sijaona madansa wenzeni. Bado sijaona. Stop, George. Good. Let's say hello, man. What's poppin'? Well, having poppin'? You're okay. Yeah, hey, manze leo watu yu wamekamkam kwa wingi. Yeah, wameshinda the mic drop show, ishangi yuka mic drop show. Abu maji saitu nachukulia hii from the recording studio at this frequency. That's why show tunaifanya anga hapa every Sunday manzi. Kama ye ni msei kutoka dhatu, unataka kukam kwa hii show tu G-Express. There are no rules here, we come with G-Express, G-Express. Every Sunday after church. Sasaba, yeah. We do communicate about your inbox, yeah. Number and if you have anything you want like product promotion, bad. Na kama tunaku promote hizo vitu, it can be a property or something. Na promote it, yala kwa mambo inakuwa bull lie. Ding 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 ding. Dancer, dancer, dancer. Dancer, miss mama, gonna see you over there. Hey, you dance here. Ya ndo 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 naitwa. Ya lazima. Ya lazima atia train. Yeah, so umesikia? Like King Busy and drop the Bavlan in it on the shoe. Wenye kama umesikia. Yeah, hit up Mbaya. Mbaya. Kama uje cheki. Wale YouTube. Naangalia angalia hapo King Busy. On the one day. TikTok. Baba. The shugli, katika the shugli. Nikoshua tuiko kwa playlist, tuta get kuisikiza. Dami sana kwa hawa sila, mbukutere. Ya, manze, nyino mnatusupporting yuku inje, manze, bila nyinyi hatuwezi weka. Kama ya ni mse unaminia that, manze, unakaa ukisema Buru Danini, tension ina rise. Kwa sababu, every time, everything you do, every moment, inakuwa ikiraise attention to another dimension. We talking, man. Ati, kwa AC mic drop show, ndo tunaweza wa show, sisi ndo tuko na ile flow. What's up? Ati, ameblock na lock. Janeleka neza, ati. Amekam na block wa lock. The box dentro wa lock. Nani, hop, ukikuja na majazu, una shake na lock. Ukinifap ina shies na nos, ukinisha na mawazi na weza ni shock. Ukinikazi benwika ne wars, wane nenda nizambi, this is a like walk. Hey! Champ kiwaisi no, ukinicha ni kufichi ni saa ilo, unani intabi ilo. Hey! Wasalimia, wachaka. Hawai kuonekana kwa kamera. Lazima tujue mzazi. Ama ni wenu? Oh, yeah. Uja. Uja wakote. Uja. Lazima mzae ya sewe. Siwezi weza. Ya, manze yo bidi meisha na kumenda hivo. Uja wanashuma. So, guys, there is a there's a movie I did. So that is another song. Same yangu ya. Mbo ile ama jenzi ni nini. Inspiration only. Kwa mbi watewe. Kwa mbi watu gun down.
Nisikiza, atifanya nini? Ati tusifight, tukipigana stones, juhi ndo time. Ati jenzis tunasema no, by the road. Be careful what I could gun down. You too can fall. Ati by all means. Hey, ni mwana dansa mwingine. Hapa ndo. Nasemaji? Kwa vip? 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 Window time at Genesis una sema no bye bye the road be careful when I could down you two can fall bye bye unajigeje yo bana yo bana ni deadly unaona niliunda kama ruby hiyo kama ruby. Yeah, that to manzi. From that to streets. Shaburu dani. Tension. Manze guru dani special in the right so this another year another bazanga aje another kama unaweza kuja angusha ama ah yo ndio hizi kwa mstari hizi dani hizi kosa mstari au mstari hizi kosa guru dani ni special in the right another Sunday, yet another Sunday, manze. Thanks so much for your support, manze. Hey, you know they were dead, you know you are doing well. Same,
Moro Dali, Deshe Narayani, Ajay Bajanga. Guru Dani, Deshe Narayani, Deshe Narayani. Na by the way, kulima wa maharu wa mekoka ni Azimu mbiyo na mbiya tiko ni hili plantation ni rice ni hili anio ni hili kulima wa maharu na mazishi hata kusana kwa se yuwa na support wa se kutoka ni hili kutoka kama wako na mbiyo kama from wherever in this world se hili last means a lot na hili kutoka na sisi ya delete na hili kutoka na sisi have the reason why we came to 1 million. So, this is to make that big and true for any artist money. So, hang a platform that you can see. You just express yourself. So, you see how it goes. Remember, SC production is on a deal. So, if you interact, then I'm going to jump out here. Mambo ni mingi masando machache. That's another song. Oh no, it's a beat. Song. But it is not easy to be an artist. It's not easy to be a producer. It's not easy to be a... Even a writer. My husband is on a team. Then come and make it in one endeavor. It's another. That's a very big mistake. That's the biggest mistake to underestimate. Usually, but I'm saying you want to live in what you love doing or something, and how the girls are saying. Tension in the rise is yet another sun in our big group of cameras in the rain. Imagine how you can look at the text like an NBA. He keeps you confused, but the audio is in the range. I can't get to make it. So I think you better get it. Because usually you're community. This is the way a single production gives back to this society. This is the way. Yeah, so my dancers don't know how to do it, but they don't have much to do. So sooner than song that they can use. But they should be alright. Baba. What? Guru Dali, tension in the rise. Click your button. Tap tap your screen. Mambo itakuwa best. Mambo itakuwa bula. Production hapo. Hey, manje kama unadai any production, any video, short, photo. Manje una make sure kuku contact. Sasa tuko na a lot of creators. Mambo fast. So
kila juma ni nguo na kama hujawahi paint bali ni kabisa paint kaya hapo remember this is the SD micro show na kama kawaida is going to be mother ndio tunaanza ni nini umeshikilia matunda na mzee hapa anapita ameshika matunda bali if you know you know kwani hiyo beat ni mrefu DJ ndio kwa anatuangusha mazee. Ni interact na msi fulani. Alikuwa amenipeaga dream ya venye anataka kufanya. Ni mzee mwenyewe alinipea the idea, nikaona the idea is valid but venye niliona tena. Sasa ilinikia. So, hadi the idea yes, sasa yeye alikuwa ananipea the vision like alikuwa ana try kupaint hiyo ni in my day my head but what is yeze that jamaa mtuna digits the guy is meje inaka mbaya eh this is the SD micro show. Kama kawaida, it's going to be maza. Ndio tunaanza. One song is it. Wewe unapenda country music? Kama ushaizi embrace in your life. So this is been a while. Hata mimi I think ni your influence na kosa. But mimi na kwa gam diver. Like ile tunaenda na hata sasa hii DM ikianza. Unaweza sema hii ndio yenyewe na juanga but I know it. So ni nikikwambia the modern tone. The modern tone. Ni tone ya na. Ya na. Thanks for supporting. Keep subscribing, manzee. Muna support sana. Heading to 1 million. Subscribe. A billion views, 1 million subscribers. That's what we're heading. Kipo weyo channel nilikuwa na 0 subscribers. Right now people are clicking. Ni feva ya wasi. They know this is it. Keep supporting, keep subscribing, man. See, to Baba, too, you're just flowing. You just want to show you guys that you showed me this time. Oh, God, first time. Yeah, come on, let's do them. Before I show you, I'm going to five. Mikey, Baba, too, I'm going to figure out the answer. Guru, Danny. Danger in the race. Don't tell me, I'm going to be doing Guinness, sir. Keep supporting, keep subscribing. Oh boy. How about that? Let's spend the kitty. I'm going to go to the hospital.
Ukipita unapigwa hebu shika kwanza hizo apelekea mama. Hey, director, you're welcome.
Mimi kuna pesa zote kubali vitu zingi. Kwani mara ngapi nimezinza? Unajua ile? Aba. Yeah, ana scama. Unzo atapata scama. Eh, biashara zangu sikia hata uwezi pigana nazo hivi kidogo. Sasa funzo na mtu mwenye anajua anashinda. Eh, shughuli mbovu zangu wazee. Ah, zangu zinaweza ishinja. Ukaishi kutegemea shughuli utaishinja. Kwa katasi ya biashara. Mimi nafanya biashara mfunguzo nafanya. Guru Dani, tension is rise. Niko mbotote. Niko mbotote. Niko mbotote. Ati Gary Nengi. Mwambie inaitwa inaitwa nini? Nini dosti? Mbago sije kwa dawa. Sababu ni hiyo nayo ni mafuta. Mafuta ni tena kwa naijua. Naijua. So it's been amazing, man. To be chill. Next, we join us for another time, man. I think it's the kind of feel I need. I'm heading to 1 billion views and 1 billion subscribers in the next few days. Very few days. So see you next Sunday. Mkoloni, mkoloni wako area. Mkoloni, mkoloni. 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 Mkoloni, mkoloni
Ajomula hapa si mekoma mahali. Wewe bwana pesa. So see you in the next Sunday manzi. Itakuwa ni mbaya. Thanks for coming manzi. Buru danini tension ina rise. See. Just go God. Mzo. Sasa yesu mpeleke mzazi. Hai Franki. Unasema aje? Aha. Nani?